limerejea mahali pake kwa damu ya kwenda hukumu. Mafuta ya Eliya sasa hivi yako ndani ya kanisa kwa damu ya kwenda hukumu. Walio laani kanisa, laana zimerudi kwao kwa damu ya kwenda hukumu. Lile jiwe walilozuia, lile jiwe walilozuia leo limefunuliwa. Lile jiwe linaenea kila mahali. Wakienda njia kaskazini wanalikuta jiwe. Wakienda njia kusini liko jiwe, kanisa linatawala. Wakienda mashariki liko jiwe. Wakienda magharibi liko jiwe linatawala. Sika neno mwenye neema kubwa. Wakienda njia ya mataifa, jiwe linatawala. Hapa mlima wa maono, jiwe linatawala. Sika neno Uliyepewa Neema kubwa na Bwana. Sauti ya mjumbe nayo ipo, sauti ya shangwe ipo. Siku ya leo ule moto ulao unatenda kazi. Bahari ya ukamilifu imeshawameza waliokufuatilia, hawapo tena kwa damu ya kwenda hukumu. Sema amina. Na taifa la Gosheni sasa nuru inang'aa. Nuru inawaka ndani ya taifa la Gosheni. Shika neno mwenye neema kubwa. Furaha na shangwe zote za Mungu wa Eliya zimerejea leo kwa damu ya kwenda hukumu. Amina, amina. Ukirejea mlima wa moto, na ukirejea kwenye biashara yako, ukirejea kwenye agano lako, ile miungu iliyokutesa majira yote imeliwa na moto wa Pasaka ya damu ya kwenda na hukumu. Haipo tena, haipo tena, haipo tena, haipo tena kwa damu ya kwenda na hukumu. Amen. Amen, amen. Amen. Shika neno Uliyepewa Neema kubwa na Bwana. Basi ni kuomba upate kiti. Kiti. Napoenda kumkaribisha kuhani wa Bwana kwa ajili ya neno la ufunuo. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya saba. Ufunuo sura ya saba na ule mstari wa tisa. Namshukuru Mungu wa Eliya kizazi cha nne kwa ajili ya kuhani. Ufahamu wa kituo cha Shilo ni kuhani mtendaji wa njia ya kusini, kwa neno ambalo ametupa, neno ambalo amelifunua mahali hapa. Hakika Mungu amefuta mahali pa nyumba hii kuwa na tusi, lakini pia amefuta mahali pa kuwa mithali, na amefuta pia mahali pa kuwa tishio au kitu cha kutisha. Kwa kuwa tumerejea na tunaendelea kufuata moyo na roho na nafsi ya baba yetu, tunaenda mahali pa njia yake na kazi zake tunaziinua kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Kwa sababu hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano mkubwa namna hii ambao Mungu ameukusudia yeye mwenyewe. Ametuweka mahali hapa, tuko na makuhani wa njia, tuko pia na makanisa wao kwa maana ya mama makuhani wa njia, lakini pia tuko na watendaji makuhani wa njia, watendaji makuhani wa vituo vya hapa mlima wa neno la ufunuo, maana nchi ya mlima wa neno la ufunuo, na wakamilifu pia tuliotokea vituo mbalimbali vya njia ya mlima wa maono. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano mkubwa namna hii ambao unatupa kuwa kitu kimoja, kama vile Mungu wa Eliya kizazi cha nne na Kristo kizazi cha nne walivyo na umoja, ndivyo na sisi tulivyo na umoja kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Kwa hiyo kwenye Ufunuo sura ya saba na ule mstari wa tisa: baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Wakilia, sasa sio kulia ni kuimba, kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele
ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema amina, baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Salamu shukuru Mungu kwa sababu ibada ya siku ya leo ni ibada inayotuweka kuwa pamoja. Nasema ni ibada ambayo inatufunua kuwa wamoja. Hata kama kulikuwa na mithali, kulikuwa na tusi kwamba tumefarakanishwa, tumefanyeje, lakini hiyo mithali inafutika leo. Tusi linafutwa leo. Kitu cha kutisha kinafutika leo. Ya kwamba watakachokiona ni kile ambacho Mungu amemfunulia mjumbe wake. Ya kwamba kanisa hili alijawahi kuwapo ndani ya uumbaji, lila lilionekana mbinguni. Nasema kanisa hili lilikuwa mbinguni, lilionekana na wale wa kizazi cha tatu tukiwa mbinguni, tukiwa tumevaa mavazi meupe. Lakini sasa imedhihirika wazi wazi kwamba tumefunuliwa kutoka kwenye maono yale walioyaona, na sasa tumekuwa halisi. Na hapa tunaona akisema mkutano huu hakuna anayeweza kuhesabu. Tutazidi, sema amina kama unaona hivyo. Hatutahesabika, mwambie mwenzako kuna wakati hatutahesabika. Hata kama mataifa walituhesabu wakatutukana, kuna wakati ambao hatutahesabika. Ambia mwenzako tuko wengi kuliko wanavyotuona. Sijaona uso wa furaha. Mwambie walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kwa hiyo hapa tulipo, kila mmoja akienda kufunua matunda, ni wengi sio wengi. Kwa hiyo hatuhesabiki. Hebu kwa sauti kubwa sema hatuhesabiki. Hey, hayo ndio maongezeko sasa ya kwamba hakuna aliyeweza kuhesabu ule mkutano. Lakini mkutano huu ulikuwa wa ajabu sana, na ndio huu ambao leo unampa Mungu utukufu mahali hapa, ya kwamba sisi ndio wale tulinunuliwa kwa damu ya thamani kuliko damu nyingine zote, kutoka kwenye kila taifa, lugha, jamaa. Nasi tumefunuliwa kuwa makuhani na wafalme wa kizazi cha nne. Haijalishi una hali gani na kunyima kuitikia, lakini Mungu ataiondoa tu, kwa sababu saa ya matusi kufutwa imefika. Umetukanwa sana, wanakuuliza yuko wapi yule Mungu wa baba yako? Yuko wapi? Ziko wapi zile shuhuda ulizokuwa unatoa? Mwambie saa imefika, na saa hii italeta shuhuda nyingi kuliko zile za mwanzo kwa damu yake kwenda hukumu. Amina, amina. Kwa hiyo mkutano huo unaonyesha ulikuwa na umoja. Kila wanachokifanya wanakifanya kwa kumlingana Mungu kwenye kiti cha enzi. Hapa wanasema na mwana kondoo, lakini sisi tunajua ni pamoja na Kristo kizazi cha nne, wamekaa kochi moja na Mungu. Kwa hiyo kile tunachokifanya kinatoka kwenye moyo wao, roho yao, nafsi yao. Hata ibada ya leo itakuinua kwa sababu imetoka kwenye moyo huo, roho hiyo na nafsi hiyo, njia zake lakini na kazi zake pia. Shikaneno mwenye neema kubwa. Anasema mkutano huu wamevikwa. Neno wa maana yake ni wote, ni wamoja. Sema amina kama we ni mmoja. Anasema wamevikwa mavazi meupe, kwa maana ya kwamba ni wamoja. Kingine inasema wana matawi, sio ana matawi, wana matawi ya mitende mikononi, sio mkononi, mikononi mwao. Amina kubwa. Muulize mwenzako tuko pamoja. Muulize unalo tawi la mitende. Ambe uko tayari tumsifu Mungu pamoja. Shikadeno mwenye neema kubwa. Amekujibu nini? Waambie leo wimbo wa ubinafsi haupo. Amina, amina. Kwa hiyo wamevikwa, lakini pia wameshika matawi ya mitende mikononi mwao.
Yani ina maana ukiwaangalia utafikiri ni mkono mmoja, kumbe ni wengi wameunganisha mkono. Hebu mshike alio jirani yako kushoto, kuume, namna hiyo. Hebu sema sisi, kama mwenzako hajashika usiseme. Sema sisi ni Siloam. Sema sisi ni uzao wa mjumbe wa mapenzi ya Mungu, kizazi cha nne. Sema sisi ni damu moja kamilifu. Sema sisi ndio shika neno, tenda neno, kizazi cha nne. Sema sisi hakuna mtu anayeweza kututenga kwa damu ya haki, kweli na hukumu. Sema amina. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie unanioneje sasa? Shika neno tuliopewa neema kubwa na Bwana. Sasa wakiwa wameshika yale matawi, neno linasema wakapaza sauti. Ile neno kulia sio ile kulia machozi, maana yake ni walishout, wakapaza sauti kuu. Kwa hiyo hakuna kunongona, ni sauti kuu. Mwambie mwenzako, mbona sijasikia sauti yako leo? Anasema wakisema. Kwa hiyo ina maana hawa ni wote, lakini wanasema pamoja. Hakuna cha mmoja hapo, hakuna cha kwake hapo. Kwa hiyo kama umekaa mwenyewe mwenyewe, sogeza kitu, usogelee mwenzako. Shika neno mwenye neema kubwa. Akasema kwamba hawa hata kusema kwao, wakisema wote, wakasema wokovu. Hebu wote tuseme wokovu wa kweli una Mungu wetu, Mungu wa Eliya, Mungu wa majeshi, Mungu wa kanisa, kizazi cha nne. Anasema mstari ule wa 11, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, za wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu. Hivi unajua ndugu yangu ulioko mahali hapa, tusipokuwa wamoja hata malaika wafanye ibada, sababu sisi wenyewe ndio tuna ibada. Na majira hii tunachokifanya ndani ya kanisa ndicho wanachofanya mbinguni. Zamani wokovu ulikuwa kule mbinguni tu, lakini sasa hivi wokovu uko hapa. Tunachokifanya ndicho wanachofanya kule. Na ndio maana hata akitokea mmoja wetu hapa anataka kuokoka, malaika wanaacha shughuli zote kwanza. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusimamisha kila kitu kwa umoja wetu. Mwambie mwenzako, sababisha Mungu aabudiwe. Malaika wamesimama kama mikuki, kwa sababu wanaona hatuna umoja, lakini sasa hivi watasujudu. Kuna wimbo mmoja kuhani wa njia ya kati anapenda kuimba, napenda niwe sababisho la furaha ya moyo wa Mungu wa Eliya, napenda niwe sababisho. Kuna vitu ambavyo Mungu anakosa na kuna vitu ambavyo Kristo kizazi cha nne anakosa, maana sisi hatujataka kuvifanya. Leo tunavifanya ili ibada iende mpaka kule. Hebu geukia mwenzako, mwambie muda wote ambao hujawa na umoja na mimi, unajua umemkosesha Mungu ibada mara ngapi? Muulize tena, muda wote ulio ni misimisi, unafikiri Mungu amemisimisi ibada mara ngapi? Shika neno mwenye neema kubwa. Mwambie, lakini sasa hivi Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Shika neno uliyepewa neema kubwa na Bwana. Kwa hiyo walisema wokovu,
kukasababisha hata kule mbinguni malaika wote wakaanguka chini, kwa sababu kanisa limekuwa kitu kimoja. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo kusimamisha neno ambalo ametamka mjumbe wa penzi ya Mungu, kwamba lipofika lango la saba Shebati mwaka wa tatu, mjumbe akiwa madhabahu hii hapa amesimama akasema, naona kazi kubwa ikifanywa na makuhani. Kwa hiyo tuko hapa kikazi kudhihirisha kwamba tunaanza kufanya kazi kwa viwango ambavyo Mungu anatukuzwa. Shika neno uliyepewa makubwa na Bwana. Neno utaletewa sasa hivi, lakini lazima uandae moyo kwanza, kwamba ubinafsi, binafsi, si ndo anaitwaga yule nani, binafsi, ile neno unasemaga bi mkubwa, kuna binafsi na bwana nafsi. Leo ndoa yao inavunjwa kwamba bwana nafsi na binafsi, leo talaka anayo. Apewa asipewe? Kwa hiyo kama alikuwa amekuchumbia chumbia, mwambie nimegairi, na mahari aturudishi, maana tuna agano la kuteka nyara vitu vyetu. Kwa hiyo binafsi na bwana nafsi, leo ibada leo haitamuhusu. Ibada ni ya umoja. Shika neno uliyepewa neema kubwa na Bwana. Kwa hiyo wale malaika walianguka, na baada ya kuanguka kukawa na ibada ya ajabu. Wale malaika wakasema amina, wakasema baraka, wakasema utukufu, wakasema heshima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu milele hata milele. Lakini kanisa lilisema nini eti? Kanisa lilisema tu wokovu una Mungu wetu kule juu. Wakaanza kupiga amina, wakawasha zile baraka, wakaachilia hekima. Kwa hiyo kile tunachokifanya kama umoja hapa kule mbinguni kinazidishwa zaidi. Kwa hiyo uongezeke na uzidishwe. Ndio maana hakuna baraka popote isipokuwa ndugu wamekaa pamoja kwa umoja na kupakwa mafuta pamoja. Anasema hapo mahali Mungu anaamuru baraka na uzima. Shika neno mwenye neema kubwa. Mwambie mwenzako usinikoseshe baraka zangu leo. Shika neno uliyepewa neema kubwa na Baba. Na kama vile ambavyo wimbo uliweza kuwaweka pamoja, basi hata hivyo tuna uwezo wa kumsifu Mungu, alafu ndio tunapoletewa neno na kuhani wa njia ya mlima wa ufahamu wa Eliya. Neno linakuja linakuta kwanza sisi tumekuwa wamoja. Amina, amina. Shika neno mwenye neema kubwa. Huko tayari tumsifu Mungu kuonyesha kwamba tumepona mioyo, ni wamoja. Shika neno mwenye neema kubwa. Kanisa limerejea mahali pake kwa damu ya kondoo. Mafuta ya Eliya sasa hivi yako ndani ya kanisa kwa damu ya kondoo. Waliolaani kanisa, laana zimerudi kwao kwa damu ya kondoo. Lile jiwe walilozuia, lile jiwe walilozuia, leo limefunuliwa. Lile jiwe linaenea kila mahali. Wakienda njia ya kaskazini wanalikuta jiwe, wakienda njia ya kusini liko jiwe, kanisa linatawala. Wakienda mashariki liko jiwe, wakienda magharibi liko jiwe, linatawala. Shika neno mwenye neema kubwa. Wakienda njia ya mataifa, jiwe linatawala. Hapa mlima wa maono, jiwe linatawala. Shika neno uliyepewa neema kubwa na Bwana. Sauti ya mjumbe nayo ipo, sauti ya shangwe ipo. Siku ya leo ule moto ulao unatenda kazi. Bahari ya ukamilifu imesha wameza waliokufuatilia, hawapo tena kwa damu ya kondoo hukumu. Sema amina. Na taifa la Gosheni sasa
sasa nuru inang'aa. Nuru inawaka ndani ya taifa la Gosheni. Shika neno mwenye neema kubwa. Furaha na shangwe zote za Mungu wa Eliya zimerejea leo kwa damu ya kuna hukumu. Amina, amina. Ukirejea mlima wa moto na ukirejea kwenye biashara yako, ukirejea kwenye agano lako, ile miungu iliyokutesa majira yote imeliwa na moto wa Pasaka ya damu yake kwa na hukumu. Haipo tena, haipo tena.